serikali iko imara. Our government iko imara na sawa sawa kabisa. Na nimefurahi kuwa you don't have demonstrators around this place. But I want to tell the Azimio guys, when you wanna demonstrate kila siku, muache kutusumbua ati ni Tuesday, Wednesday, leteni siku moja na mtuambie mna demonstrate kutoka juu mpaka chini, tumalizane once. Sisi pia tunaweza demonstrate. Sisi pia tuko na wanaume. Sisi pia tuko na wanawake. Kama mnajua kuinua sufuria kwa kichwa, sisi tunaweza inua kitu ingine kwa kichwa kwa sababu tuko na akili. Kutupeleka na mna hii una shift call post, una demonstrate mara ya kwanza, you tell us open the server. Then suddenly you realize that is not selling well. You tell us we want the price of unga iende chini. Inaenda chini kama unaweka sufuria kwa kichwa na sisi tunaenda kwa shamba. In fact hata hiyo bei ya unga wakulima wanafaa kufuna mahindi na kuuza kwa bei gali kwa hao watu wa sufuria. Kwa sababu hatuwezi tolea watu jasho wenye wana demonstrate. Suddenly unaona hiyo haiuzi, unarudia finance. Kwani utazutuzungusha hivi na mune, na unaona sisi ni hustlers tunahustle hapa. Ama nyinyi mnataka kuzungushwa? So my advice to the opposition is bring it on once and for all in full package one day. Hata sisi pia tukuja hapo. Alafu tuone nani ndume, nani ni jike. Otherwise Mungu awabariki. Asanteni sana.